Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakisha una subscribe, like na kushare hapo chini. Au sio guys? Last time basi nilishia kwamba nimefaulu, nimepata flash yangu na nikasema tutaendelea kwenye safari yangu ya kutafuta gari ambayo nitakuwa naendesha. Basi nilifaulu mtihani wangu ilikuwa ni siku ya Jumatano. Jumatano hiyo hiyo tukaanza kutafuta gari. Jumatano nikawa nimeenda kwenye yadi kwanza, nilianzia yards za hapa hapa kijijini kwangu. Twende basi moja kwa moja kwenye nikawapa hiyo tu ambayo wakati naangalia magari niliyokuta na bei zake baadhi, alafu tutaendelea na story yetu. I'll see you guys. I just realized I've built walls a mile high to protect my heart, but now I'm all alone, stuck on the inside. The heart doesn't need a castle, it needs a bridge. Been so scared that I unravel, brick by brick. I built these walls, now I know that I kama mlivyoona nimejaribu kuangalia kwenye hiyo yadi ya kwanza, kama mmeona nimeenda haraka haraka kwa sababu obviously nikiangalia tu gari kwa haraka haraka naona sio design ninayotaka mimi. Nitafuta gari kamoja kadogo lakini ambacho kazuri pia, kako juu kwa sababu mimi si kitu ambacho spendi tu magari ya chini. Design yote lakini sio ya chini, iwe tu kagari ambako ukikata hisi mtu upo juu juu. Kwa hiyo guys, kama mlivyoona hapo nimeenda lakalaka, nimeangalia, nimekosa, lakini nikaenda kwenye yadi nyingine ambazo ziko maeneo haya. Sikuishia hapo kwenye internet kama nilivyowaambiaga kwenye video iliyopita kwamba hapo Ujerumani kila kitu ni internet. Yani kila kitu, yani unaweza mtu kufanya mambo yako uko tu kwenye kompyuta tu, mambo kufanya mambo yako, ukafanya shopping, ukafanya shopping ya vyakula, ukafanya shopping ya nguo, ukafanya shopping ya gari, ukafanya shopping ya vitu vya ndani, furnitures, kila kitu wewe ukiweza tu hapa pa nyumbani. So na sisi kabili tuamie kwenye internet tukaangalia. So twende basi tukaangalie magari design mbalimbali tuloweza kuona, alafu muweze kujua nini kilifuata. I'll see you guys. Okay, so hii ni design ya gari ambayo nilipenda. Ili gari nilipenda, lakini tatizo lake ni kwamba tuliona alina nafasi kubwa kwa ajili ya kuweka siti ya mtoto. Alafu pia na nyuma pia halina, buti yake ni ndogo sana. So kama nataka nisafiri niende sehemu mizigo inaweza kuwa michache, kwa sababu kama mnavyoona gari yenyewe ni very very tiny. Kagari kenyewe kaduchu kweli kweli, lakini nilikapenda sana, ila kapo chini chini sana, alafu pia akana nafasi kubwa. Na hasa
kama mnavyojua Ujerumani lazima uweke siti ya mtoto nyuma. Nyuma lazima uweke siti ya mtoto, so hapa isingeweza kukaa siti ya mtoto, isingeweza kukaa hapa. Hata kama ingekaa ingekuwa najibana sana. Yaani haiko comfortable, sio gari sana ya kuweka siti za mtoto, ni luxury car. Maona kadogo. Ila nimependa kwa sababu ni kadogo kadogo, na kama unaviona ikiwa summer time unafungua unafungua. So anyway, so ikabidi tuachane nako tuendelee kuchagua kutafuta nyingine. Ila hii gari nilipenda sana, ila tu ipo chini. Nilipokuja kuiona hapo nje kwetu kuna mtu anayo, nilikuwa sijui. Saba baada ya kusoma jina naona zinafanana, mbona ndogo sana, kumbe ni ndogo sana tofauti na tunavyoiona kwenye kompyuta. Kwa hiyo kabidi tuachane nayo guys. Pa ndio gari ambayo tukaamua tuchukue, aka ka gari hapa ka Citroen kadogo na kenyewe. Tukamua tukachukue haka. Lakini na kenye nilikapenda kwa sababu ya rangi yake, na akapo chini sana, kapo jujui kiasi. Ila tu ilishindikana kwa sababu kama nilivyowaambia kilikuwa hakina makaratasi kudhibitisha kama imekaguliwa ndani ya hii miaka miwili. Hakina aina karatasi. Kwa hiyo yenyewe kabidi tuachane nayo. So tukaendelea kutafuta gari zinginezo mpaka tukapata nyingine. Sitaonyesha hapa ni ipi. So msubiri kwenye gari nyingine, kwenye video nyingine nitakuja kuonyesha ni gari ipi hasa ambayo sasa tumeamua kuichukua. Yes guys. So mpaka next time. Bye bye guys. Gari kabla yeye hajaendesha aione kwamba unajua hiki ni chombo cha moto. So hawezi tu akasema okay tununue tu hii afu mimi nikaendesha tu wakati ni kitu ambacho very dangerous. Unaona kusema hapana, itakuwa ni vizuri tunavyoenda tutaiendesha. Unaona kutoka kule mpaka huku, kwa hiyo tutakuwa tumeiona okay kuna kitu kiko sawa, tumwambie tumeshindwa tuitaki, au kama kila kitu kipo sawa tunakuwa tumeiona. Yes guys. So finally mwenyewe akatupatia appointment kwamba tuende Jumapili. Na Jumapili ikafika, kuna video nitashare na nyinyi hapo tukua tunaenda. Yes guys, so tuonane basi kwenye nitashare hapo. Sitaki video iende sana. So gari tumeshaipata guys, tunaenda kuifata. So mpaka next time nitaweza kuionyesha gari kwenu for the first time. I'm so excited, I'm super happy guys. Lakini kuna kitu kingine nitashare na nyinyi pia, kitu ambacho kiko very very funny. Yes, nitashare na nyinyi kwenye video nyingine. So hii ni share tu hapa, nataka iwe tu video ndogo hivyo tu guys. So mpaka next time, kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe hapo chini, una share, alafu wale mnaonitumia message WhatsApp kwamba mna appreciate ninachofanya, please guys, kama nilivyosema, commentini huku kwenye kazi yangu. Italeta maana zaidi kuliko kuja kwenye WhatsApp unanitumia message ukurasa mzima hivi unaniambia unapenda ninachofanya, unafuatilia kazi yangu, wakati huku kwenye kazi yenyewe hau comment. I make sense sana. Kama unaona unataka kunipongeza chuto kwa kazi yangu, comment huku kwenye kazi yangu. It will make sense zaidi. Anyway guys, so hebu niambie na nyinyi experience zenu wengine, kununua magari na nyinyi mlinunua wapi online, kitu gani mnaona ni bora kununua gari online au kununua face to face. Hivi ununue gari kama nilivyosema, unahitaji gari kila baada ya miaka miwili lazima ikaguliwe. Je, kwenye nchi yenu au nchi uliopo ni vitu ni miaka mingapi, au hamna hiyo sheria? Sijui kama Tanzania hiyo sheria ipo. Anyway, tafurahi sana kujua vitu vyote hivyo vinavyohusiana na magari. Na lakini kikubwa zaidi msahau kwamba Germany ndio nchi inaongoza kwa kutengeneza magari guys. Best car in the world nafikiri. Yeah, Germany. Yaani ukiona gari ya Mjerumani. So huku gari hiyo ni advantage kwamba gari huku yani kama vile unanua wig ila kunua magari. Yaani kila bei unapata ya magari, kila bei unapata, kwa sababu kama unajua hapa ndio nyumbani, yani nyumba ya magari Ujerumani. So hiyo pia ni advantage, mtu anaweza kupata gari nzuri kwa bei very very cheap, yani uweze hata uka imagine.
na gari ni iko kabisa, iko vizuri. And next time